Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku ya leo. Tutakuwa na somo maalum sana ambalo ni lina kichwa cha somo kinachosema tangazo la Mungu kwa watu wake. Na tangazo hili ni tangazo gani? Tokeni mjini, tokeni mjini. Yaani watu wahame katika miji mikubwa na miji midogo na kuelekea katika mashamba na vijiji. Watu wengine wamekuwa wakisema watu wakaishi country. Kwa hiyo tunakuwa leo tunaangalia habari ambazo Mungu ametutangazia sisi watu wake kwa ajili ya kipindi hiki cha mwisho. Na zipo sababu nyingi ambazo tutaziangalia ambazo zinatutaka sisi tuame katika miji hii. Lakini kikubwa zaidi tunahama mijini katika miji mikubwa na miji midogo, majiji na sehemu zingine, kuelekea maeneo ya utulivu. Sio kwa ajili ya kujificha, ulimwengu huu hakuna sehemu ya kujificha. Sio kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya ujasiriamali. Tunahama kwa ajili ya kwenda kutengeneza tabia. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaangalia kipengele cha kwanza kwamba ujenzi wa tabia ni rahisi sana vijijini. Sasa tunaposema ujenzi wa tabia ni rahisi sana vijijini, tunakuwa tunamaanisha nini? Tunaposema ujenzi wa tabia ni rahisi sana vijijini, nini ambacho tunakuwa tunamaanisha? Mkumbuke tabia za wanadamu sio njema.